Hii ni aina ya nyoka. Aina gani? Hii yaitwa muraru. Hii ni muraru. Si ile ya green? Ile ndio ya green, hii ndio ya green sasa yenyewe. Ndio nasema ya green, kala green. Ndio hiyo sasa. Umeiona vizuri? Kabisa. Hii nyoka najua ya kuliwa. Hii inaweza kuliwa na mtu? Hii ya kuliwa kaka. Kweli kaka? Hii ya kuliwa. Hii si poison. Wewe angalia vile iko kubwa vizuri. Ya angalia vizuri. Na kama unaigusa na hebu ishike wote nishike nione. Shika wone. Acha nifike hapa lakini. Naopa hapa. Unaogopa nini kaka? Huyu hata anaweza kujiwekea hapa tu hivi kaka. Umeona vizuri? Hata nisiogopa tena. Kama ni wewe. Umeona vizuri? Ule nyoka. Ule nyoka itabidi kaka. Itabidi nikuonyeshe vile kutaenda sasa. Huyu nyoka ukitaka kumtairisha. Anatairi aje? Ndio huyo sasa. Ngoja atairi. Hii nyoka aje nikuonyeshe sasa. Vile unakaa? Anatairi. Umemwona vile anakaa? Umeona mdomo yake vizuri, kinywa yake? Hebu iangalie vizuri kaka. Ona hiyo nyoka vizuri, hiyo ndani yake. Umeiona? Nimeiona kabisa. Iko na meno. Naona ndio hiyo meno. Iko na meno. Chunga, atakuma huyu ajafa. Yu mzima. Walai, yu mzima kaka. Huyu, yu mzima. Yu hai. Wewe ni kama mrogi. Nikuamini tu. Ujaziri, ukiwa mjaziri kila kitu yawezekana kaka. Unawezekana wanyama wote. Hebu mtembeze tuone nikuamini. Ukiwa mjaziri, wanyama utakana wote. Hebu mtembeze. Huyu vile nimemshika hivi kaka. Hawezi enda mahali. Okay. Hawezi niuma. Umemuona? Umemcheki. Vile yuko. Sasa atakumaje na umetaa muua tayari? Yuko mzima. Hebu mtembeze tuone. Hebu angalia kimo yake kwanza, urefu wake. Umesema urefu. Najua ni mita ngapi kaka? Hiyo ni kaa. Najua ukimkuza kuza huku anaweza kutwanga na chini. Umeona vile anajikunjua? Ona. By the way. Ona. Umemuona? Unajua maneno yake? Umemuona hivi? Wenye hapa uhai, najua. Unajua poison yake anatoanga huku akirudisha hapo kwa kichwa. Haya, wewe cheki uone. Anaweza kuuma na mkia. Kwa hivyo sasa hiyo akua amerudisha anaweza kuliwa kutoka. Wewe cheki vile anajikunja, anakunjua mkia, anakunjua mkia. Check. Akifanya hivyo anakutwanga. Anakurusha chatu. What? Wewe ameshika chatu ama yuko kama chatu? Au yule? Yule akufakia anakaa hivi. Alafu anajikunja. Akifanya hivyo. Kaita Kakangu nakwambia. Huyu nyoka. Huyu nyoka yuko na miaka 5. Na ameanza kumkiroa sana umemuongeza ingine. Sumeona urefu wake. Urefu wake hapo na mita 3. Hiyo si mita 3, hiyo si fika mita 3 hiyo. Ngapi hii mita ngapi? Hiyo ni mita. Hii si mita. Anaweza fika futi 2. Hebu weka chini uone. Waja atambroke kwa mimi. Ndio huyo. Nyoka tulia. Tulia. Hawezi enda mahali. Vile mimi niko naye hakuna penye anaweza enda kaka. Hakuna penye anaweza enda. Completion fail. Complete. Hata hoyo. Ni chatu. Umeiona vizuri? Kabisa. Umeiona vizuri? Bijukujua jipage, sete. Ule nyoka anasemanga ana sumu. Si haraka, na hakikuma. Maina utatek. Weza hidi, uyu. Ana haraka, ata unaweza mugucha hivi na umukunje. Lakini hawezi kuuma haraka. Ni kitu wabaya. Unajua mzito atapata ndoo na hii kitu. Unaona kama unafanya ujinga wewe. Aki tu boko. Utala moto. Nai gue sete mau doa iye. Main rai gue.